Usikae kimya, ongea. Ongea, wakati unaongea ndio tunapata solution. Ukiongea tunapata suluhisho. Unamjua Maureen? Yeah, kwa majina mimi ni brother Maureen, eh? Wewe ni brother yake? Mhm. Yeah. No, Maureen umeongea naye mwisho lini labda? Umeongea naye sahi. Umeongea naye sahi? Okay, na labda, okay, mimi naitwa Jose kutoka TV moja inajita BBS Kenya. So mi huwa nashughulikia wasichana ambao wako girl facilities kufuatilia zile shida ambazo wanapitia. So nilikuwa nimepata call ya Maureen. Yeah, Maureen, yeah. Kutoka kwa marafiki zake walikuwa wameshia namba yake kwangu. So nimeongea na yeye, akaniambia shida anapitia. Labda wewe sasa kama kaka yake, ni nini hasa amekuwa akikuelezea anapitia pale? Oh, unataka nikuelezee shida zenye napitia pale? Zenye labda amekuwa akikuelezea wewe, na ni kutoka lini? Okay, amenielezea story kadhaa. Mhm. Amekuwa mgonjwa kidogo. Mhm. Na ikakuja ikaerupt kabisa, ni kama alikula chakula mbaya, ndio akapata ita hiyo. Mhm. So ilikuwa imemlalisha chini na wewe. Sasa hakukuwa na document za kwenda hospitali, kwa hiyo area naye lazima ukuwe na pesa, passport na ID ndio uingie hospitali. So hata wale wa pale wangeweza kumpeleka hospitali because hana hizo makaratasi, na hizo makaratasi zilibaki kwa the previous house inaenda kufanya kazi. She ran away because of the mistreating alipata kutoka kwa mfanyikazi fulani ambaye alikuwa amekaa pale sana. Kutoka South Korea. Sasa venye walienda pale, akapata mischief fulani, akasema ala, hapa sikai, na akatoka kabisa, akakimbia karudi kwa kitu. Sasa venye alirudi kwa kitu, ile jamaa alikataa kumrudishia paspoti yake. Huyo jamaa ana demand 25,000 real. 25,000 real, that's amounts to 777,000. Na for a small passport. Sasa waliplead na yeye arudishe hiyo passport, but alikataa. Sasa Maureen had to stay there at least. We beg this now that our watu wanafanyia kazi wampeleke kwa private hospital, hata walipe pesa, walipe kutumia kwa mshahara wake, wakati kwa mshahara wake wamlipie a private hospital somewhere apate treatment, because she was very bad in a bad situation. Sasa walipeleka jana, walifanya admit, wakamrudisha kwa nyumba, but she at least anakuwa stable. She wants to go home, she wants to come back to Kenya. Because ameona huko si vile tunaweza kaa. Sasa anataka tu venye anaenda Kenya, arudi Kenya, atengenezee papers, arudi kwa ofisi, atengenezee papers. Nao huyu hao watu wa hao wenye anafanyia kazi walipeleka jana hospitali. Sasa leo wanaanza kumwambia afanye nini, au arudishe, aanze kufanya kazi. Arudi, ameenda amepeleka kwa hospitali. Sasa unaweza enda kwa hospitali jana na ufanye kazi leo, atishapona? No, hauwezi. Sasa ndio anataka kurudi ofisi, atengeneze pesa za kurudi Kenya. Kwa hivyo sahii bado ako kwa hiyo bosi wake mahali anafanya kazi? Bado ako kwa hiyo bosi wake. Juu message ambayo nilipata kwenye yako, yani anaugua kila mahali ya mwili wake na hawezi kuongea. Na labda wewe umeongea na yeye, anaongea ama wewe mwenyewe? Nimeongea nao kidogo, hatupate kuelewana because hawajui Kizungu. Au boss wake sasa? Hawajui Kizungu, so anafaa kupatia mtu mwingine, ndio mtu mwingine ndio tuongee na mtu mwingine ndio tuelewane kwa Kizungu. And then it was very hectic. So kitu na try kusema ni whatever happened there. Kuna jamaa wanataka sijui kumsaidia vitu tu vingine hapo mbele mbili tatu. Naomba nikupigie baadaye kidogo, because nilikuwa nimeshuka tu hapa kidogo train, ndio nataka kutafuta hapa gari niingie. Naomba nikifika kwa nyumba hivi nikupigie. Okay.
Hello guys, welcome again to BBS Kenya TV. Kama kawa, kama dawa, sinugezi kazi yangu kuingia mitaani kujua story vile zinaendelea. Tunasema ni nje na ndani. So guys, kuna dada yetu ambaye anajulikana kama Mouren'S. Mouren'S picha yake nimeona pale hivyo inatambaa sana kwenye mitandao, na kisha baadaye namba yake iliweza kunifikia na nikazungumza na Mouren'S mwenyewe. Lakini Mouren'S mahali alipo sasa hivi hayuko sawa. Mouren'S analia kuwa anaumwa na kila kiungo cha mwili wake. Sasa ni vipi tufanyeje? Cha muhimu hapa hivi ni tumsaidie dada yetu. Maana kama sisi wa Kenya lazima tuangalie wa Kenya wenzetu. Hakuna wa Kenya wenzetu wanateseka tena. Hakuna, mimi hiyo kwanza mimi nilikataa. Na I feel sana wakati naona Mkenya mwenzangu kwa mali fulani anateseka. Kwa nini hizo nchi zingine haziteseki? Wakati watu wanaenda kufanya kazi sehemu fulani wanafuatiliwa. Lakini mbona sisi wenzetu, mbona wakenya wenzetu wateseke? Mbona sisi wakenya wenzetu waumie? Hiyo tulisema ni no death again. Hakuna kuteseka tena. Na tuko na nyinyi. So wakati nilionayo picha ya dada yetu ambaye anaitwa Mouren'S inatembea pale hivyo kwenye mitandao, nilitumiwa namba yake na nikaongea na Mouren'S. Wakati nimeongea na Mouren'S, Mouren'S ameniambia wakati nilikuwa nampigia simu ilikuwa inakataa kuingia, alafu kisha baadaye akanitumia message akaniambia hawezi kuchukua simu, na akichukua simu anapigwa na boss wake yule ambaye anamfanyia kazi. Why are you doing this? Mbona mnafanyia wakenya wenzetu hivyo? Mbona mnatesa wakenya wenzetu? Kwa nini unapiga mwingine wakati jua amepigiwa simu na familia yake kutoka Kenya? Inaumiza sana. So dada yetu Mouren'S, ile nikamwambia basi kama huwezi ukachukua simu nitumie namba ya mtu yoyote huko Kenya ambaye labda umekuwa ukiongea na yeye, anajua story yako. Mimi niliambiwa Mouren'S aongee. Haizi kuzungumza. Unaona eh? So akanitumia namba ya ndugu yake. So nimekuwa nikiongea na ndugu yake, hivi ndivyo ndugu yake amezungumza pia na yeye. So ile kitu mimi naomba, wacha tusaidie madada zetu, wacha tusaidie wakenya wenzetu ambao wako Gulf countries wanaumia. Na kama uko hapo hivyo unaumia, unaumizwa kikazi ama chochote kile unadhurumiwa huko kwezo Gulf countries, kindly usinyamaze na shida yako. Guys, tulisema wa Kenya hakuna kuteseka tena ambao wako Gulf. Tulisema wa Kenya lazima washughulikiwe. Wa Kenya lazima wakuwe protected. Hakuna vile Mkenya mwenzetu pale anaumia na kazi, kisha baadaye tena anaumizwa na bosi ambaye anamfanyia kazi, kisha tena baadaye anadhurumiwa. Hiyo tulisema it's no. Afadhali Mkenya aliye pale hizo Gulf countries anaumia kikazi, lakini si kudhurumiwa. Na kazi, kama ni kazi anaumia atavumilia, atajua ni kwa muda tu, lakini si kudhurumiwa mambo mengine tofauti. Hiyo tulisema no. It's a no and it's a big no. It's a big no. So guys, hivi ndio ndugu ya Mouren'S ameongea. So kindly, we are here to work for you. We are here to fight for you. Anyone ambaye mwenye ku Gulf countries anateseka, usiteseke tena.